watoto wa Israeli walitamani kusikia sauti ya Mungu. Ndipo Mungu akashuka ili aweze kuongea nao, lakini watu hawakuvumilia kusikia sauti ya Mungu. Ndipo Musa akasema kwamba Mungu atawatumia nabii mwingine kama mimi ndugu yenu, ambaye atawaambia na msikilize. Na wakati Yesu alipokuja, sauti kutoka mbinguni ilisikika ikisema kwamba huyu ni mwanangu, mumsikilize. Namna gani tunaweza kumwabudu Mungu ambaye hatumjui? Ni namna gani tunaweza kumjua kama kuna mtu anayetufundisha? Ni namna gani mtu atatufundisha kama kutumwa na Mungu? Hiyo ndiyo sababu mwalimu Yesu alikuja duniani. Neno linasema kwamba yeyote ambaye atakataa kumsikiliza, huyo mtu watafutwa katika kabila la Wayahudi. Kwa hiyo tujitahidi tuyasikilize maneno mwalimu Yesu aliyosema, ili tuweze kupata wokovu wa nafsi zetu. Tujitahidi tuyasikilize maneno mwalimu Yesu aliyosema, ili tuweze kupata wokovu wa nafsi zetu. Neno la Mungu linasema kwamba tutahukumiwa sawasawa na matendo ambayo tuliyoyafanya katika mwili. Na ndio maana ni kitu kizuri kufanana na Yesu. Badala ya Yesu kuwahukumu wale wote waliomkosea ndugu, aliwasamehe. Huo ni mfano mzuri kutoka kwa Yesu. Tujitahidi tuwasamehe wale wote waliotukosea ndugu, kama Yesu anasamehe, kwa nini na sisi tusisamehe? Biblia inasema kwamba tutafananishwa na Yesu, na kufananishwa kwetu na Yesu inabidi tukingaliki na mwili huu. Tukingaliki na mwili huu. Yeah. Haleluya. Mwalimu Yesu akasema kwamba anajua kondoo zake na kondoo zake zinamjua. Akisema kondoo zinamsikiliza na zinamfuata. Mungu awabariki wale wote ambao wanalisikiliza neno la Mungu na kuheshimu. Neno linasema kwamba yeyote ambaye atakata kumsikiliza, huyo mtu atafutwa katika kabila la Wayahudi. Kwa hiyo tujitahidi tuyasikilize maneno mwalimu Yesu aliyosema, ili tuweze kupata wokovu wa nafsi zetu. Tujitahidi tuyasikilize maneno mwalimu Yesu aliyosema, ili tuweze kupata wokovu wa nafsi zetu. Neno linasema kwamba tuwe watakatifu kama jinsi Baba yetu alivyo mtakatifu. Mungu awabariki. Kele sito ana tenda niwe to ilelele be chubo bene na bituba longe ana tenda niwe no ebale mo eto ate ambesi yo babile wate akuma to ibele la maono bana bama to omi maono abe cha kiungwa bake ba abe cha kiungwa ba ambi bake abe cha kiungwa bale ba Abeja jongwa ba ambi bake, Abeja jongwa ba leba mwacha.
yolo wikolo lo chinga nae batana tato tebe eno ese tole mbele ele itetangani aya bifunda ele momi yakana to chinga batana tato tebe bi ele bayole mwetani na omanyeni bo tange wa mwetani na wana mona wana ni a mwele yeso a oateleche mwela yeso O makala mo beto shiva sheye Tokendo lo mikolo lo chinga na yeye Batana tato tebe Eno ese tole mbele Ele ite tangani ayabitunga Ele momba netana kuchunga Batana tato tebe Bi ele bayole mwetani na omanyeni bo Tange ba mwetani na wana mona wana ni a Mwele yeso a o ateleche Mwela yeso wana O makala mobeto shiba sheye Oya woso shione Ia hebo Na ole woso shikonge unlangu Unlangu obu kulu Tokonge To une ni toa hebo Abecha kiongwa Ba mi ba ke, ba me cha nyongwa, ba le ba mwa cha, ba me cha nyongwa.